بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ukizingatia katika surat Yusuf kuna baadhi ya mambo ya kujifunza mtu akaweza kutumia, baadhi ya expressions zilizotumika kwa mdomo wa Yusuf alayhi salam na babake Yaqub alayhi salam. Hii ndio faida ya kusoma Qurani na kujaribu kuiga yale ambayo yanatufunza kwa faida ya kutumia kila siku katika maisha yetu. Katika kusoma Qurani tunasema audhu billahi minash shaitani rajim, lakini halafu hatutumii sehemu yoyote nyingine kauli hii audhu billah kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukitizama hapa, mara mbili imetumika kauli hii. Yusuf alayhi salam atufundisha katika aya 23 walipokuwa chumbani peke yao yeye na bibi Zulekha, akasema nini Yusuf alayhi salam? Qala ma'adha Allah, qala ma'adha Allah. Kwa hivyo jambo lolote ambalo anataka mtu wewe ulifanye, jambo la kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, la kumasi Mwenyezi Mungu, jambo ambalo moyo wako imani haukubali kulifanya, na wewe mshoko dhaifu mbele ya yule anayekulazimisha ufanye, lipeleke jambo hili katika himaya ya Mwenyezi Mungu. Sema ma'adha Allah, qala ma'adha Allah, yani mimi najikinga kwa Allah. Tunasema audhu billahi minash shaitani rajim, ni maana hiyo, lakini katika kusoma Qurani na kuanza tu. Lakini kauli hii hatufundisha kwamba wakati wote mtu anapambana na situations, hali ambazo inabidi analazimishwa afanye jambo na anataka kujikinga na jambo hili asifanye kwa nguvu zake mwenyewe, lipeleke mbio kwa Mola wako. Kwanza sema ma'adha Allah, ma'adha Allah, Mwenyezi Mungu anakulinda, anamfanya yule aogope, arudi katika kauli yake, asikulazimishe kufanya jambo. Unajikinga na Mwenyezi Mungu, anakuepusha, unakuwa na nguvu pale, kwa sababu unatumia nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, huyu mume wangu kanilea, mumeo kanilea, akanitizama vizuri, siwezi kufanya jambo baya kama hili. Wakati mwingine akatumia tena katika aya hiyo hiyo, aya 23 na katika aya ya 79 wakati aliposema litieni hichi kipimio changu, kibaba changu katika mfuko wa ndugu yake, alafu akasema tumepoteza swa almalik, kile kipimo kibaba cha mfalme, akasema kitafuteni, fungueni mizigo yao, ikakutikana katika ndugu yake Binyamin. Akaambia msimchukue, tumechukua nini hii sisi ahadi kwa babake kwamba tutarudi naye, tutamlinda. Akamchukua yote mwingine nini, akasema Yusuf, qala ma'adha Allah, katika aya 79, ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana 'indahu, tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa kumchukua yote yule, ila isipokuwa yule ambaye tuliokuta vitu vyetu ndani ya mzigo wake. Yani qala ma'adha Allah, hapa najikinga Mwenyezi Mungu kufanya jambo ambalo lisilomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujifundishe kutumia kauli hii ma'adha Allah, ma'adha Allah, au kusema a'udhu billah, maana ndio hiyo hiyo a'udhu billah, lakini sisi hatutumii sana a'udhu billah na ilhali tunamhitajia katika mambo madogo na makubwa Mwenyezi Mungu kila wakati kujikinga kwake, ma'adha Allah. Tayeb, jambo jingine ambalo kwa mdomo wa Yaqub babake Yusuf, Yaqub alayhi salam, katika aya ya 64 kasema nini? Qala fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Na alipompeleka mtoto wake wa pili, mtoto wake wa pili Binyamin, mara hii wale wameweka ahadi, lakini hata hivyo hajategemea ahadi yao kuwatambulisha salama, bali
حفاظ يوم يزمونك سبحانه وتعالى كسابيانا رحمة زيدي ناي قولي وقتوته ونبوتاك حفاظ يوم يزمونك كتك سفر ذاكو كتك كويندا كواكو نكروري كواكو كتك جنب اللوتي قولي يكسيم وكدا سيكو فالله خير حافظة وهو أرحم الرحيم يزمونك نبورك حفاظي na kuhifadhi kwake kuna rehema nyingi na bora kuliko wote wenye rehema, hata kuliko mamako na babako, hata kuliko yule mtu wako anayekupenda kama nini, hata ikiwa mwanao, hata ikiwa mkeo, hata ikiwa nani. Allah khairun hafidha, bora kuhifadhi, kwa sababu mwenye nguvu na mwenye uwezo na mwenye rehema, na umemtegemea yeye, anafurahi ukimtegemea Mwenyezi Mungu. Fa Allahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, kauli hii aya 64 surati Yusuf. Kadhalika mara nyingi tuna masikitiko na huzuni. Nabii Yaqub alayhi salam atufundisha pia sema, rudi kwa Mola wako, deka kwa Mola wako, kama alivyosema yeye, inma ashku bathi wa huzni ila Allah, inma ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika natanguliza masikitiko yangu na huzuni yangu kwa kiyo Mwenyezi Mungu, ndio atakayeniondoshea huzuni na masikitiko yangu. Kwa hivyo pia aya hii nzuri, sehemu ya aya kwamba alipokuwa akisema Yaqub alayhi salam, akasema katika aya 86, qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Wewe chukua, unapokuwa na shida yako, chukua kipande hichi cha aya, sema inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Huna haja ya kutaja huzni zako, mizungu zote anazijua. Inma ashku bathni wa huzni, inma ashku bathi masikitiko wa huzni, na huzuni zangu nashtakia, namshtakia nani? Mizungu tu ila Allah. Inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Unapokuwa na shida sana, mazonge yamekuzonga, rudi kwa Mola wako, mhuzunikie ili akuondoshee mazonge, kama alivyomwondoshea Yaqub. Miaka mingapi amekaa macho yake yameharibika, hawezi, kawa mgonjwa, anakupia, anasema nategemea kwa Mwenyezi Mungu ataniondoshea huzuni zangu. Kauli hii nzuri kujifunza katika surati Yusuf, inama ashku bathi wa huzni ila Allah, aya 86. Kadhalika tuwe watu wenye kupenda kusamehe. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokusanya Makureishi, vigogo wa Makureishi baada ya kuiteka Maka, anahutubia, anakuambia, mnafikiri nitakufanya nini mimi sasa hivi? Mateso yenu miaka 13 na huku 18, miaka 21 mkitutesa kila aina mateso, kuanzia Maka na mpaka Madina na vita vya Badr na Uhud na Ahzab, na sasa hivi tumekuja tumeiteka Maka, sasa hivi nyinyi ndo leaders wa wakuu wa Makureshi wote hapa, mnafikiri tutakufanyia nini? Akasema, khairan akhun karim wa ibn akhin karim, khairi utatufanyia wewe ndugu wetu, mtoto wa ndugu yetu. Mtume sallam kuonesha ile rehma yake jua waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mtume arham raufun rahim, akaambia sikuambii chochote ila kama alivyosema Yusuf kuambia ndugu zake. Akasema ni Yusuf, la tathriba alaykum alyawm yaghfir Allah lakum, qala la tathriba alaykum alyawm yaghfir Allah lakum. Maneno haya akasema kuambia ndugu zake, tusamee makosa tuliofanya kwa kukutupa katika kisima na nini. Nabii Yusuf anatuonesha namna gani mtu siku zote awe mwenye kupenda kusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda waja wake wawasamehevu. Katika aya 92 surati Yusuf anasema, qala la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, wa huwa arhamur rahimin. La tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, hakuna kulaumiana leo, hakuna lawama juu yenu alyawm, leo yaghfiru Allahu lakum, Mwenyezi Mungu atakufurieni. Na isiyo kwamba ni oda unatoa kumwambia Mwenyezi Mungu, hii ni uslubu inayotumika katika Qur'ani
kwamba wewe Mungu wa rehma anapenda kukufira, kama kwamba unaomba njia ya kuomba nyingine badala ya kusema ya rab ighfir lahum, la sema yaghfiru llahu lahum insha Allah. Mwenyezi Mungu atakupenda, wa huwa arhamur rahimin. Nabizama fallahu khairun hafidha, anakuwa hifadhi, wa huwa arhamur rahimin. La tathriba alaykum alyawm, hakuna kulaumiana leo, sikulaumuni. Yaghfir llahu lakum, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Na hii kauli unaweza kuitia leo mwisho au mwanzo, sema la tathriba alaykum, hakuna lawama juu yenu. Alyawma yaghfiru llahu lakum, leo Mwenyezi Mungu anakusameheni. Madhali mmetubu leo mnataka maghfira, Mwenyezi Mungu atakusameheni, wa huwa arhamur rahim. Kwa hivyo unaweza kuitanguliza au kuiweka mwisho, la tathriba alaykum, ukaitia alyawma kipande cha pili, alyawma yaghfiru llahu lakum, au kasema la tathriba alaykum alyawm, hakuna kulaumiana leo, yaghfiru llahu lakum, Mwenyezi Mungu anakusameheni, wa huwa arhamur rahimin. Alafu dua ya mwisho anaomba Yusuf, anasema kipande cha aya si yote, anta waliyi fi dunya wal akhira, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya rit kama dua hii na aya mingine tulisoma wetuna tunayatumia katika maisha yetu ya kila siku, anta waliyi fi dunya wal akhira, wewe ndio mlinzi wangu dunia na akhira. Aya 101, Allah waliyu alladhina amanu, mwenyewe akasema yukhriju min adh-dhulumati ila nur, ukitaka kutolewa katika kiza kupelekwa kwenye nuru na hidayah na siratu mustaqim, ingia katika wilayat Allah, yani umtii na kutekeleza na kunyenyekea na useme anta waliyi, omba sababu uwe katika wilaya, jitie katika group, peleka maombi yako kwake, anta waliyi fi dunya wal akhira, wewe ndo mlinzi wangu na mwenye kunifanyia kila kitu duniani na akhira, tawafani muslima, nifishe nikiwa mwenye kusalimu amri kwako nikiwa Muislamu, walhaqni bisalihin, na unitie katika grupu ya watu wema. Aya 101. Inshallah bihadha naktafi, kupata faida ya baadhi ya maneno ambayo tunaweza kuyatumia katika maisha yetu ya kila siku katika situation mbalimbali. Hadha wallahu alam.